Hoi waira maafitha forithi kuma mwena wa Juja ni maraitho keire nyumba ya mundu kiumbe na kuithukia katoni magana meri ma mirongo itatu na mugwanja cia Njohi iri redio mugaru na watho na iri takinyaniri ikiro. Tumepata ripoti kutoka kwa wananchi kwamba iko pombe haramu inauzwa kwa hii nyumba. Na wakati tumefika hapa tukapata kweli iko pombe mingi sana aina ya fondika ambayo ni ile tunaita Irish Brew, ni fake. Si ile pombe halali. Na hiyo pombe ukiangalia inatengenezwa ni ile methano, wanachukua alafu wanaweka manji, kutoka hapo wanafanya packaging kwa machupa, alafu wanauzia wananchi. Na ukiangalia pombe yenyewe, imepelekwa kwa ile vipimo ya KEBS, kwa Kenya Bureau of Standard, yote ni pombe ambayo ni haramu kabisa. Kurumirira firigisheni ili ya rato goretio ni county commander wa forithi Moshagi Kioi, onyitanirini na maafitha forithi hamwe na maafitha ogima wa mwere, ni marahotire kuhithuki ya shufa ige, iganari mwere ya mirogo ire, hamwe na rita iganari mwere ya mirogo ina, shia Njohi eno. Kunja tukagundua kwamba ile tumbata hapo ni carton 237, aina hiyo cheers fondika, 120 pieces ya machupa, alafu pia tumepata 140 liters ya industrial spirit. Kuligana na Kioi, Njohi ino jikirire mukana iratanyi toko ederio muige uriotari na umenyo na irianea muigana wa shiringi milioni emwe turuma inya. 1.4 million, that is the value. Tunataka kwanza kupongeza wananchi kwa kutupasa hapari, sababu njana pia mnakumbuka pande ya Mugutha tumepata ingine. Na inaonekana sasa kama hii inaendelea iliei kwa wingi. Na ningetaka pia kupeana onyo kwa wananchi wale wana usiwe isipombo, wanjue ni kitu gani wananua, sababu ukiangalia vile inaundwa hii itakunja kulete vifo kwa watu na tungetaka namna hiyo. Hedi ya firigisheni ino ekuirwa tada toka takatikao ari atumiere na arumiana ni maiketi ogonogo kumafitha aforithi magithie na mbere na gwethana na mwene nyumba ino kuria Njohi ino irathondekagirwo. Pata wachukua sita ambao tutawapeleka kotini kesho. Kuna kuungana ile multi-agency team ambayo itakuwa National Police Service, watu wa Public Health, watu wa KEBS, watu wa KRI, kwa hizi mambaa zote mpaka tukague, tukipata ni kama hizi tunaondoa yote. Maya mokete thiku imwe tu thutha wa maafitha forithi kuhofaniria Njohi itakinyaniri ikiro ya muigana wa shiringi ngiri magana matandatu gicagi-ini kia Mugutha Juja kaunti-ini ya Kiambu, guku ekuirwo angi eri magiikio ngono magikuruhanio na uthondeki na wendia wa Njohi ino. Hii kitu iko kila mahali, hata upande ya Karuri ukienda huko upande ya Uthiru, ni kila mahali kwa hii kaunti ambayo inaonekana hii pombe siko mingi, lakini tunaendelea kupigana.